tangu niwe mdogo. Nimekuwa nimependa, nilikuwa nikipenda nyimbo za dancehall, za kina Konshens, za kina Demarco. Hizo ndizo nilikuwa, those are my mentors by the way. Yeah, nilikuwa nikisikia nyimbo zao mpaka nikabidi sasa nifuate hiyo barabara hiyo. Yo, mambo vipi watongo Chris on Official TV. Kama kawaida, this is your boy, Captain Chris Son. Niko hapa mara tena. Nataka tupige interview na msani mmoja mkali sana. Napiga dancehall. Sema dancehall. Dancehall moja moto tena zaidi. Kwa hivyo fanya vipi? Sasa tujiunge na ye. Tujue ni yepi. Ametuandalia. Mziki wake uko vipi. Alafu inakuwa shwari tena zaidi ya zaidi. Njoo basi. Yo, mambo vipi? Safi sana. Uko fresh? Niko fiti. Na cheki energy iko juu kabisa. Niko fiti kabisa. Mbona wasanii wengi wa dancehall wanakuwa na energy kupita kiasi? Tena kabisa. Yani kuimba kwao vile hiyo style ya dancehall vile iko inakuanga na nguvu sana vile iko. Mm-hmm. That's why wanachukua hiyo nguvu kabisa. Okay. Na before tuende mbali kabisa, labda nazungumza na nani? Hapa nazungumza na Frog Boy. Frog Boy. Yeah, I'm a frog jump from motor to the land. I'm a deck rocking. Eish. Yeah. Mbona jina ndefu hivyo? Hiyo jina. Sasa frog ni mnyama tu, yani ni mnyama wangu. Ule chura. Yeah, love of jump. Unajua though, I think unaelewa jump from motor to the land. Yeah, hiyo ni inaruka kutoka kwa maji mpaka kwa shamba. Mpaka nje. Alafu deck rocking sasa ni ile sauti yake natoa ile kipiganga kabisa na na tetemesha na furahisha kabisa. Kwa hivyo kuna sauti kama ya chura ya kutetemesha. Yeah. Labda jina lako kamili ni nani? Majina kamili naitwa Chrome Moses. Moses Chrome. Kutoka upande wa Alale. Huko chini huko. Karibu Uganda. Na karibu Uganda ni border, niko karibu na border. So kwa vile umezaliwa kule karibu mpakani Uganda ndio ukaamua kufanya dancehall sababu wasanii wengi wa Uganda wanafanya dancehall. Si hivyo. Sasa vile nilikuwa nimelelewa, vile nimekuwa wakati tangu niwe mdogo. Nilikuwa nikipenda nyimbo za dancehall, za kina Konshens, za kina Demarco. Hizo ndizo nilikuwa those are my mentors by the way. Yeah, nilikuwa nikisikia nyimbo zao mpaka nikabidi sasa nifuate hiyo barabara hiyo. Au kwa hivyo unaweza sema kina Konshens, kina Vibes Cartel ndio wamekuinspire kufanya muziki wa dancehall. Na kusikia tu nyimbo zao but I don't know them. Na kusikia tu nyimbo zao ndio ilifanya hivyo. Lakini sieti nilifuata wao. Hapana, kwa sababu tu nilijipata naye mimi ni mwimbaji. Nikaamua tu kufuata hiyo barabara ya dancehall. Hata sasa hii waseme sasa niimbe sasa hii style nyingine siwezi. Hiyo dancehall tu peke yake. Kwa hivyo unaimba tu dancehall peke yake. Muziki type nyingine? Style nyingine siwezi. Hauwezi ukafanya. Kama siku nilijaribu nilikuwa nimejaribu ya kikale kidogo nikaimba wimbo inachekesha sana. Inachekesha vipi? Ilileta ngori sana mpaka watu wenye alizikea. Yani nilikuwa nimegugumika kidogo. Wakakwambia stick to dancehall? Nikaamua tu kustick. Wakaniambia go back to dancehall. Okay. Your style, yeah. Na umesema Vibes Cartel na kina Konshens ndio wamekuinspire kufanya muziki wa dancehall. Yeah. Una matumaini ya siku moja utapatana nao? Kabisa. Imani yangu kabisa iko kwa hawa. Niko kabisa na imani ya kwamba nitakuwa nikiomba Mungu tu niendelee na muziki hivyo mpaka nikutane na hawa. Kama hivi majuzi Konshens alikuwa hapa nchini Kenya. Ungepata nafasi ya kuzungumza na yeye ungemwambia nini? Ningeambia tu tafadhali sasa. Unajua kila mara mtu akipatikana kidogo, mwimbaji kidogo hivi akipatikana, alafu atafute msanii mkubwa huyo, naye atapata usaidizi kwa sababu ya imani yake ya kuwa kutafuta au wasanii wakubwa. Mimi sasa nikipata yeye ndawezaambia tu anisaidie tu kidogo. Anisaidie tu nifanye kazi na wao, asikilize mziki wako aone kama anaweza fanya kitu. Na mbali na kina Konshens, Vibes Cartel, kuna wasanii wa dancehall hapa nchini Kenya, kina Red Sun wako pale, kina Waire wako pale, kina KRG The Don wako pale. Hapa nchini Kenya unaangalia nani? Kwa hawa, kwa in fact hawa wasanii wote wenye umeita, naelewa Red Sun sana wote. Kuna wengine sijui, na wale mimi natambua kabisa ni akina Roboy, akina Chameleon, Roboy Dufla hado sana, na I think niko na imani ya kwamba nitawapatana na hao wasiku wengine. Umemtaja Dufla pale kabisa.
Dufla, kuna wakati amekuwa hapo Spokoto. Ulipata nafasi kukutana? Sijapatana lakini nilikutana na manager yake. Mkazungumza nini? Tukazungumza kidogo mpaka akaniambia sasa itakuwa tu unajipanga ni kujipanga. Aliniambia tu kujipanga bro. Sasa nikasema tu wacha mimi nani nijipange. Kumbe tu kila kitu ni kujipanga. Yeah. Ni kujipanga tu ndio ufanye muziki ufike pale juu. Kabisa. Sasa labda unaweza sema muziki wako umefika kiwango kipi na mapokezi yako vipi? Sahihi. Mimi naona tu vile watu wanasikia nyimbo zangu si mbaya sana. Juu watu nao wanapenda. Unajua naye audio, watu kusikia audio, wakisikia audio wanahitaji video. Wanasema fanya video ya hii. Sasa wananiambia sasa hata kuna wengine huwa wananilemeanga wananiambia sasa ugeweka sa audio YouTube lakini mimi niliambia tu hiyo ni koka sana bro. Ndio naye watu wengi wapate huko YouTube. Umechikuna pale mkono wako unafika. Umefanya audio ukatengeneza kidogo ukaweka pale YouTube kwa hivyo audio ndio ziko pale. Kabisa. Video unapanga pengine kufanya lini? Ama mkono bado wakati nitakuwa na pesa ndio nitapata nda shoot. Na maybe hivi karibuni. Hivi karibuni nime plan. Okay. Yeah. So ni audio ziko pale. Facebook, Twitter, Instagram wanakupata? Iko kabisa. Wananipata kama Frogboy. YouTube pale Frogboy. Yeah, iko kabisa. Na muziki unaweza sema muziki umeanza siku gani? Okay. Asante.